Masibau aliyokalia mkutano wa leo, viongozi wote ambao wamefika hapa, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Watu wa kanisa, watu wa ukoo, majirani, marafiki na wote ambao walifika hapa ili watambue kifo cha Gordon, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi mwanzo ningependa nishukuru Mwenyezi Mungu, mara naweza kusimama katika hiki kikao. Nastaki na hata sijajiamini nataka kusema nini. Nikisema makosa uyarekebishe. Useme amesema vibaya. Maana wewe ungelikuwa mimi hata ungeongea. Siku ya Friday usiku, kuna alinipigia simu akaniambia nakuja nyumbani. Nikamwambia ni sawa. Ilipofika saa karibu saa 2, saa 1 na nusu hivi, niliona wakija na rafiki yake Pastor Saul. Ilikuwa nimeamka niko huko nje. Nilipoenda nikawasalimia, tukapiga chai, wakaoga. Wakaniambia wanataka kwenda kanisani. Wakaenda kanisani. Mimi nikawafuata baadaye.
tulishinda Saturday kanisani vizuri sana. Aliporudi nikamuuliza jioni, huwa namuuliza jioni chenye atafanya kesho. Nikamuuliza kesho utafanya nini, akaniambia itaenda mazishi. Alipoamka Sunday alienda mazishi ya rafiki yake. Alipokuja jioni tulikaa tu vizuri. Monday ikafika. Ilipofika Monday aliniambia saa 2 ikifika nitasafiri. Nikamwambia ni salama. Mimi nilienda shuleni nikashinda huko, nikakuta jioni nikafanya haraka, nikatayarisha chakula, tukala. Ilipofika saa 2 akaniambia mimi nataka kwenda. Nikamuuliza nikuitie pikipiki. Akaniambia hapana, naenda na gari. Nikamuuliza hii gari lenye huwa linakaa hapa huwezi kusafiri nalo kwa sababu hatujui jinsi lilivyo. Akaniambia siendi na hili gari mpaka nifike Nairobi, naenda tu nalo, rafiki yangu anipeleke, anifikisha stage Majengo. Akishanifikisha yeye atarudi na gari na mimi nitakuwa nimeabiri gari safiri Nairobi. Alipopata gari alinipigia simu akaniambia nimepata gari na tumeanza safari. Nikamwambia safiri salamu. Sasa tukiwa kwa nyumbani, akija huko Nairobi ikifika saa 9 ama saa 10 kamili hivi ya upiga simu. Nilingojea simu saa 9 sikuona, saa 10 sikuona, nikaamka nikaangalia message sikuona message yake. Now I was as if simu imefanya nini? Imezima. Hasa saa 1 nami nikaona wacha nami nipige. Kwa sababu yeye asipopiga mimi wanamgombanisha. Mbona hujapiga? Hasa nikapiga simu haiendi. Nikapiga simu haiendi. Kwa sababu nilikuwa najitayarisha kwenda shule, mimi nikajitayarisha nikaenda shule. Ilipofika saa 4 hivi nikapiga simu tena. Sasa nilikuwa nafikiria kimoyomoyo mimi peke yangu, nikasema wacha niambie wazangu. Nikaambia walimu wangu, marafiki wangu wawili. Nina mtu jana alisafiri akaenda safari jana, lakini nampigia simu simpati. Wakaniambia, "Kwani unafikiria nini? Kwani unafikiria kuna ubaya?" Nikamwambia, nasikia kama sina amani." Haya, kidogo hivi hao marafiki nikaanza kutetemeka. Yaani kama mimi ni mgonjwa. Nikasikia natetemeka kabisa, natetemeka. Nikaambia mwenzangu, mimi sisikii vizuri. Akaniambia, unataka aje? Nikamwambia, unipeleke hospitali. Akaniambia, nitakupeleka. Alikuwa mwanaume mwenye tunafunza naye na ako na gari. Akaniambia, nitakupeleka. No, I was not serious. Lakini yeye alikubali tu kwa sababu huwa tunasaidiana naye. Akaniambia, nitakupeleka. Mwanaume mwingine ambaye alikuwa hapo karibu akaniambia, nitakusindikiza. Nikamwambia, kwa nini unataka kunisindikia? Usimu naona mimi ni mgonjwa sana. Akaniambia, hapana. Hatuna kitu chenye tunafanya. Sasa haina haja. Tukae hapa na tumefunga shule. Tulikuwa tumetoka tu kufunga. Nilikuwa nangojea saa 7 ifike tufunge shule. Sasa tukaenda nao. Wakanipeleka mpaka Mbale. Nikikuwa kwanzia kabla sijafika nikasema wacha nipigie Sharon simu. Nikamwambia, mnajua nyinyi watu mnaniambia tu ninyamaze, lakini sina habari. Nikasema wacha nipigie Sharon simu. Nikapiga Sharon simu nikamwambia, Sharon, baba yako alitoka hapa jana. Na hajapiga simu. Alifika kweli? Kaniambia, "Mam, wachanga ujinga. Baba yako nyumbani." Haya, akaanza kaniambia, lakini baba, mami, mimi niko kazini. Wacha nipigie Iva, labda Iva nilimwacha kwa nyumba, wacha nipigie Iva." Akapigia Iva. Iva naye akamwambia the same thing. "Wacha ujinga. Baba yako wapi? Nyumbani." Hasa hapo nikashtuka. Nikapigia rafiki yake yule alimpeleka na gari. Nikamwambia, "Unajua mtu mwenye ulipeleka jana, nikana kwamba hajafika." Akaniambia, "What are you saying?" Ni nini mbaya? "Wacha nikuje basi." Akaniambia, "Napata tu pikipiki saa hii. Nikuje tukutanie Majengo. Tuulize wale watu wa gari wenye nilimweka ndani." Haya, sasa hao marafiki yangu wakanizidi kunipeleka tu hospitali. Nikamwambia, "Tunarudi hivi, naenda hospitali narudi." Nikafika hospitali, nikapimwa.
wakaniambia pressure yako iko juu, wakaniandikia dawa. Wakaniandikia dawa za hizi tu za kawaida tu na paracetamol. Wakimtoa watampeleka ICU, wakimtoa ICU atakaa hapo mpaka kesho ndio kama mtamuona kama ako stable. Sasa nikafikia nikasema saa hii saa 11. Na sijui mtu Nakuru. Sasa wacha tu nirauke asubuhi ndio isafiri. Niliamka saa 9 nikajipanga nikaanza mwendo. Nilikuwa karibu kufika Muhoroni, nasikia Mzembe ananipigia simu. Ananiambia, "Mama Sharon, uko wapi?" Namwambia, "Nakuja." Ananiambia, "Imeenda?" Akasema tu vizuri. "Imeenda? Meona Gordon?" Ni yeye. Sasa mimi nasikiza the next one. Ni yeye. Lakini nimempeleka moja. Ndade gira kuda. Olo oke. Ndade gira zumbiri guza. Ndade gira. Paka nda hafa zingu. Obo kiedu wa izo zumbiri.